Hello, karibuni sana Luhobe Channel ujionee mishono mbalimbali ya vitenge pamoja na vitambaa. Karibuni sana sana. Leo napenda kuwaletea mishono mizuri ya vitenge. Ni mishono ambayo inavaliwa na kila rika. Ni mishono mizuri sana kama mnavyoiona. Ni mishono ambayo iko simple kabisa, mtu yeyote anaweza kavaa. Inakubalika kuvaa mtu yeyote yule, awe mnene au awe mwembamba. Karibuni sana, kila siku nitakuwa nawasogezea mishono mbalimbali kupitia hii channel. Nitakuwa natoa video mpya kila siku. Cha kufanya tuwe unayeangalia hii video, nenda mkono wa kulia, kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza lile neno, halafu itatokea kengele, bonyeza na ile kengele. Ile kengele itakusaidia kupata taarifa mapema ninapo upload video. Karibuni sana wapenzi, watu wangu wa nguvu, karibuni sana, mwenjoy na hii video. Angalia hii video mwanzo hadi mwisho, maki ni video ambayo ni nzuri sana. Nimeiandaa iko vizuri, mishono mizuri sana ambayo kila mwanamke anatamani aivae. Ni mishono ambayo iko vizuri na vitenge vyake ni vizuri sana. Ni vitenge ambavyo ni grade 1. Nawakaribisha sana kwenye hii channel. Karibuni sana sana, endelea kuenjoy unaiangalia hii video, lakini nakuomba unaiangalia hii video, like video, share na kwa wenzako waone vitu vizuri kama hivi. Pia achia comment hapo chini, ushauri, maoni, chochote unachohitaji kunishauri, comment hapo chini, nitakifanyia kazi. Karibuni sana sana, nawapenda sana, tuendelee kuenjoy na video yetu.